vitabu. Unapojijengea tabia ya kusoma vitabu mbalimbali, vitabu kama hivi, unapata manufaa gani? Ukijaribu kufuatilia takwimu, usomaji wa vitabu hapa nchini umeshuka. Watu hawasomi hata vitabu vitatu kwa mwaka. Yaani mtu afikishe hata vitabu vitatu. Kusoma hata kitabu kimoja, wengine ni mbinde kweli kweli. Hata vitabu vya dini kuna watu huwa hawasomi. Ukipita huko katika nyumba za ibada, watu wa viongozi wa ibada za kanisani na mashehe huko msikitini, labda kwa kuwa sijawahi kufika, lakini sisi tunaenda kanisani tunasisitizwa kusoma Biblia, achilia mbali vitabu vya kawaida ambavyo vinaandikwa. Kwa nini watu wasome vitabu? Basi leo tutakujuza manufaa kujijengea tabia ya kusoma vitabu. Ndugu yangu Frankie Magili, huyu ni mwandishi wa vitabu, ni msomi mkubwa kweli kweli. Anasoma PhD yake sasa ya masuala ya fedha. Japo naye ameandika vitabu kadhaa, atakuonyesha, lakini atakuambukiza manufaa kujijengea tabia ya kusoma vitabu. Asante sana ndugu yangu Frankie kwa kufika. Karibu sana. Asante sana ndugu Naam. Samson. Naam. Tukianza na manufaa ya mtu kujenga tabia ya kusoma vitabu. Tuanzie hapo. Ni yapi sasa? Kwa sababu watu ni wavivu kusoma vitabu. Ni kweli Samson kwamba watu ni wavivu kusoma vitabu. Lakini kabla hatujaanza kuzungumzia manufaa, mimi ningependa kwanza tuzungumzie ni nini hasa kinachowafanya labda watu wasiweze kusoma vitabu. Ni nini hasa? Kwa haraka ndugu Sam, ni kwamba unaweza ukasema labda ni uzembe, watu wamekuwa labda wazembe. Au labda watu hawana hamasa ndani ya moyo wako ya kusoma vitabu. Au labda hawa watu inaonekana kwamba labda wako busy, wanatafuta labda fedha, wanasaka shilingi, wanatafuta mlo wa kila siku. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukajiuliza kwamba ni kwa sababu gani hawa watu labda wamekuwa hawana morale. Labda wakati labda ni ule utamaduni, na imeonekana kwamba inakuwa kama kule tunajaribu kupasishiana kutoka kizazi hiki kwenda kizazi kingine. Inaonekana kwamba hivi kila mtu anasema Watanzania kwa mfano, anasema Watanzania ndivyo walivyo, hawapendi kusoma vitabu. Yaani kawaida yao hawasomi vitabu. Lakini unahisi kwa mfano hizi sababu za awali ambazo unanitajia, labda mtu kuwa busy. Sasa hivi hapa kazi tu, watu wanaambiwa wafanye kazi. Mtu anaondoka asubuhi, anarudi jioni amechoka. Hata taarifa habari mwingine atazama. Unadhani zinaweza zikawa ni sababu za msingi? Ni kweli unaweza ukasema kwamba mtu kuwa busy, lakini nikupe tu utafiti. Kuna tafiti mbalimbali zimefanyika ambazo zinaonyesha jinsi gani watu wanavyokuwa hawautumii muda katika uzalishaji ipasavyo. Kwa mfano, kuna profesa mmoja anaitwa Deus Ngaruko. Yeye amefanya utafiti kuangalia kitu kinachoitwa productivity per labor hour. Jinsi gani mtu anavyozalisha kwa saa. Amejaribu kuangalia kati ya masaa 24 uzalishaji unafanyika takribani masaa 2.5 tu. Mtu anafanya kazi za uzalishaji kweli kweli kama masaa 2 tu kati ya yote 24. 21.5 haya yote mtu anafanya bla bla, kwa anakuwa kwenye mambo ambayo si ya uzalishaji. Unaweza kuniuliza Mr. Sam kwamba je, kule kijijini ambapo watu wanashinda wanalima na nini, lakini na kule alijaribu kuangalia akasema kwamba wale watu wa kule vijijini, unaweza kukuta kwamba wale watu wako kule vijijini sawa, lakini wanapokuwa wanalima ni kipindi tu cha msimu. Baada ya hapo wanaanza kula shine shushu, wanaanza kula tu, yale ni muda tu wa kufurahia, wanacheza ngoma na nini, muda mrefu watu wanasubiri kipindi cha masika. Kwa hiyo ukija kuangalia kiuhalisia swala la uzalishaji sasa hilo, kwamba jinsi gani muda umetumika katika uzalishaji kwanza maofisini au kwenye shughuli zako mtu binafsi, unakuwa ni muda mfupi sana katika ile katika ile hali halisi ya kujaribu kusoma kitabu. Hapo kwa kumsaidia mtu, ukiwa na maana kwamba anaweza akatumia dakika labda 15 ama dakika 30, ama ukiwa na mantiki gani kwamba mtu fanya ufanyavyo, hauwezi ukakosa kabisa muda wa kusoma kitabu? Labda sasa tuseme kwanza tumekuja sasa kwenye manufaa, nadhani tumekuja kwanza kwenye manufaa ya kusoma vitabu kwamba je, vitabu vina manufaa gani? Ili kusudi swala uliangalie kwamba hili swala lina manufaa, lazima kwanza ujikite kuangalia kwamba je, ninataka kusoma kitu gani? Kwa mfano ukichukulia swala la Biblia au Qur'an, vitabu vitakatifu niseme kwamba vitabu vitakatifu
bila ya kukisoma kitabu kitakatifu, ina maana wewe utajua kwamba baada ya kifo, kwa mfano, kuna maisha ya baadaye ya milele. Utakuwa ufahamu, au kwamba itategemea, sasa hivi niseme, labda nitumie hivyo, kwamba itategemea kwamba je, wewe uliishi kwa misingi na taratibu za Mwenyezi Mungu ili kusudi uelekee motoni au uliishi kwa misingi na taratibu na taratibu za Mungu ili kusudi uelekee peponi, au uliishi kwa kinyume na taratibu za Mwenyezi Mungu ili kusudi uelekee motoni. Okay. Kwa hiyo ukishajua hilo, wewe sasa hutayumbishwa, hata hutalishwa matango poli na watu ambao unakuwa kwamba ni mwinjilisti, sitaki kusema makanjanja, mwinjilisti. Mtu, kwa mfano, nadhani unaweza kukumbuka kisa kimoja kilitokea Uganda. Mtu amewaambia kwamba anaitwa Joseph, tusimtaje, lakini ngoja, jamaa mmoja aliwaambia waumini wake mwisho wa dunia umefika, akawafungia kanisa likachoma, wakajipiga moto. Sasa kama mtu unasoma Biblia, unasoma Qur'an, utaona kwamba kumbe mwisho wa dunia unaeleza kwamba unafikaje mwisho wa dunia. Kwa hiyo kitabu huwezi kudanganywa. Kitabu kinakupa backup. Kitabu kinakufanya wewe usidanganywe kwamba hivi bwana ukienda hivi inakuwa hivi. Kwa hiyo cha msingi ukisoma kitabu unakuwa na basis, unakuwa na maamuzi ambayo ni maamuzi ambayo hayaegemei hisia za mtu. Yep. Kwa hiyo kitabu kinakufundisha kwanza. Kitabu uzuri wake tena mwingine kabisa ni kwamba kitabu unapokuwa nacho ni muda ambao unaohitaji, unakisoma kwa muda unaohitaji, hata kama ni usiku. Wanasema unaamka unakisoma wakati huo wewe una muda sasa. Wakati ule wa mchana ulikuwa busy. Lakini kama una kitabu chako, whether kiko kwenye soft au hard copy, utakisoma muda ambao sasa utaona kwamba hivi sasa hivi nina muda wa kusoma kitabu, unakisoma. Na baada ya kuwa umekisoma kile kitabu, kitakupa yale manufaa sasa unayohitaji. Sasa tukija kwenye vitabu sasa, kwamba inategemea unasoma kitabu gani. Kwa mfano nimezungumzia tu hii Biblia, kwamba Biblia inatufundisha nini kilichoko kwa Mungu mbinguni. Lakini hata kuna hapa nimejaribu kuchukua tu kusite, kuna mwandishi kwa mfano hapa anazungumza, huyu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji Katunzi, anasema maombi ya ukombozi wa uzao wa mwanamke. Kwa hiyo sasa wewe unataka huu ukombozi wa uzao wa mwanamke unakuaje? Unasoma kitabu kama hiki, unaelewa, halafu unaelewa jinsi gani uzao wa mwanamke unaweza kukombolewa. Lakini vile vile angalia, hii inasema nguvu ya uponyaji magonjwa yote. Unaona? Nguvu ya uponyaji magonjwa. Hiki kimeandikwa na BG Marisa. Anaelezea kwamba je, ufanye nini ili kusudi upate hiyo nguvu ya kuponya magonjwa yote. Unaona bwana Sam? Lakini kuna hiki kitabu kile cha Mungu kinaelezea manabii na wafalme. Unaona Sam? Ndugu Frank, by the way, uko unakelekea unaonekana umeprecise sana masuala. No, niko very balanced, usijali. Najaribu kusema mjua sio mbaya, alikuwa tunakusemea. Sio mbaya vile kwa mtu wa Mungu. Ndio. Sio kwa sababu by the way unaangalia unahitaji kuchimba nini. Labda kama kwenye dini yako inayokuhusu, unahitaji kuchimba nini, utafute kitabu cha aina gani. Sio mbaya. Naam. Tuko naendelea. Lakini wakati huu nikupachike swali. Labda ukijaribu kuangalia kwa maisha ya Watanzania ambao tunao sasa hivi. Hali ya uchumi wa Tanzania, pamoja kwa jana TRA wamesema kwamba wamekusanya pesa nyingi kupindukia. Pesa za kutosha tu. Tunaona jana commissioner namna ambavyo alikuwa akitangaza kwa mbwembwe ile bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na yenyewe ikitangaza kwamba imekusanya zaidi ya bilioni 70 ambazo walitaka kufikia bilioni 100. Watu wa Tanzania wa sasa hivi kwa haya ambayo tunayo wafocus kwenye vitabu vya aina gani? Mtu ambaye ni mvivu wa kusoma unaweza kumwambia aanze na nini? Kwamba kama nilivyosema kwamba itategemea wewe mtazamo wako sana ni nini. Je, mtazamo wako ni biashara? Yaani kuna vitabu vingi sana kwa mfano bwana Sam vya ujasiriamali. Unaona? Sasa hivi naona watu wanaanza viwanda vidogo vidogo kama vision, maono ya rais wetu ya industrial economy. Yep. Uchumi wa viwanda. Lakini na slogan yake uliyosema ya hapa kazi tu. Fanya nini? Kwamba uchumi wa viwanda sasa enenda ukasome, unapatikana kwenye vitabu vya ujasiriamali kwamba unafanyaje ili kusudi uweze sasa kutoka kwenye zero kwenda kwenye plus, kwenye kitu. Kwa hiyo wakifocus kwenye kusoma vitabu vya ujasiriamali, kuna watu wameandika mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya ujasiriamali. Unaona?
Kwa hiyo wakifocus kwenye ujasiriamali ule kwa pamoja, mtu mmoja mmoja akiboreka maisha yake akaboreka, akawa na kipato, akawa na uhakika wa kupata mlo, akawa na uhakika wa kupata fedha ya matibabu, akawa na uhakika wa matumizi yake ambayo anayohitaji au uhitaji wake, utajikuta kwamba kwa pamoja sasa mtu mmoja mmoja akiwa na maisha bora kwa pamoja kama taifa, uchumi wetu sasa unahesabika kwamba umeboreka. Bwana, muda mchache ujao nitasoma maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Nimekuuliza mara yako ya mwisho kusoma kitabu ni lini, na umejiwekea basi utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba unasoma kitabu. Nitarudi na maoni yako na nitapokea simu yako. Usitoke. Bwana, asante sana kama upo Masaki muda huu kwa kufuatilia Hot Mix ya EATV. Asante sana kama uko maeneo ya mjini, kama uko Mlandizi muda huu, kwa ambao mpo Njombe katika baa mbalimbali. Mimi ni Samson Chazi. Umuhimu wa kusoma vitabu. Unajua namna ambavyo utanufaika kama utajijengea tabia ya kusoma vitabu mbalimbali. Kwenye ukurasa wa Facebook nimekwambia kuna maoni yako ya kumwaga. Tunamwona Adam Juma Junior anasema nimejiwekea tabia ya kusoma vitabu dakika 30 kabla ya kulala. Hii imenijengea kuzidi kutunga story nzuri kuhusu kipaji changu cha sanaa na kuwa na uwanja bora wa kuimagine unbelievable stuff, yani kuamini kwamba kuna vitu fulani hivi duniani. Saidi Classic Mratino anasema mwaka jana 12 ndio nilitembelea library ya Waromani Katoliki jiji la Mwanza. Huyo ndo mara yake ya mwisho, ilikuwa mwaka jana. Lawi Samuel anasema kutoka Temeke, Dar es Salaam. Kwa upande wangu huwa nina tabia ya kusoma vitabu mara kwa mara vya Kiingereza na Kiswahili ili niweze kujua mambo mbalimbali yaliyoandikwa na waandishi wa vitabu hivyo ambavyo vitanijenga katika maisha yangu ya kila siku. Na washauri wa Tanzania wenzangu tuwe na tabia ya kusoma vitabu. Amiri Izo Business wa Kikungu, Kigoma Town, Tanzania. Kwa upande wangu sijui mara ya mwisho kusoma kitabu ilikuwa ni lini, na hii si kwangu peke yangu bali kwa Watanzania walio wengi. Hatuna muamko wa kujisomea vitabu, huku Kizaudi Mtega akisema huu ni Wanganda wa Ng'ombe. Mimi niseme ukweli, mara ya mwisho kusoma kitabu nimesahau kabisa, na sioni umuhimu wa kusoma kitabu, na hiyo ni kazi ya watoto wangu. Mimi nawatafutia hela, wao wanasoma vitabu. Shukrani kwa ndugu zangu Nsachala, Kamili, PM na wengine ambao mnaendelea kumimina. Simu ni 0683074636. Unaweza kutoa maoni yako. Lini umesoma kitabu na unashauri nini, na umesoma kitabu cha aina gani na kimekusaidia vipi? Na kimsingi kama alivyosema ndugu yangu hapa Frank Henry Magili, ni kwamba soma kitabu ambacho kama unataka masuala ya afya, tafuta vitabu vya afya. Biashara, vitabu vya biashara. Si ndio Mr. Frank? Ndio. Na kwa mfano knowledge kidogo tu kwenye baadhi ya vitabu ambavyo umekuja navyo. Kwa mfano vitabu vya biashara. Mtu ambaye anafanya biashara na hajagusa kitabu kama hicho, unahisi amepitwa na kitu gani? Kwenye biashara anakuwa amepitwa na jinsi gani labda ukabiliana na changamoto hizo za biashara. Kwa mfano katika kitabu labda chukulia hiki cha Poor Dad Rich Dad kilichoandikwa na Robert Kiyosaki, anasema kwamba what the rich teaches their kids about money that the poor and the middle class do not teach. Kwa anajaribu kuuliza kwamba ni kile ambacho ni kipi ambacho hawa matajiri wanawafundisha watoto wao ambacho kuhusu fedha ambacho masikini, wale watu wa tabaka la chini pamoja na tabaka la kati ambao tabaka la chini maana ya maskini ambao hawafundishi watoto. Lakini ukiangalia huyu naye anasema kwamba business school is for people who like to help people. Kwamba hizi business school kama unasikia nadhani ukiingia chuo kikuu utasikia business school. Anasema kwamba hizi ni kwa ajili ya watu wanaotaka kuwasaidia watu wengine, sio kwa ajili ya kujisaidia yeye. Kwa hiyo ukisoma vitabu mbalimbali utaona. Lakini haraka huyu bwana Trump ambaye leo ni rais wa Marekani, unaona, najaribu kuiangalia idea, yani najaribu kukuambia, hebu angalia kwa mfano novel hii ya huyu bwana anaitwa Bernard Cathode, doctor huyu, daktari wa operation bingwa sana wa Marekani. Nadhani ulimuona kwa ile mchakato na alijaribu kuombea urais, baadaye akajitoa akamwachia bwana Trump. Huyu anaonyesha kabisa jinsi gani anasema kwamba ukifikiria makubwa yanakuwa. Mwaka 2007 Donald Trump, huyu hapa unamwona, Donald Trump akiwa na Robert Kiyosaki aliandika mwaka 2007 kwamba anataka kuwa rais wa Marekani, na kweli amekuwa. Ali think big. Kwa hiyo
vinatufundisha, hizi novels zinatufundisha, lakini akina Robert Kiyosaki na Trump wanafundisha zaidi uwekezaji wa kwenye masuala ya real estate, kuwekeza katika migodi. Kwa mfano kuwekeza katika, naomba nikukatishe, namuona Nurdin hapa kwenye simu kutoka Tanga. Karibu sana ndugu yangu Nurdin. Kuhusiana na usomaji wa vitabu, awali namsikiliza mtoa mada hapo, lakini labda atuambie ni aina gani ya vitabu labda ambavyo vinaweza vikabadilisha maisha ya Tanzania kutoka katika fikra ambazo wanazo sasa hivi kwenda katika fikra ambazo zinawawezesha kujiajiri, lakini zinawezesha kuwatengeneza vijana kwa maana ya kufikiri chanya. Hilo la kwanza. Lakini pili, umejaribu kuonyesha vitabu hapo vya nje, lakini sijaona vitabu vya mzawa wa Tanzania ambaye labda ametengeneza kitabu cha kushawishi wananchi wa Tanzania waendane na kasi ya maendeleo ama namna ya kujishughulisha kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hii imekuwa pia ni changamoto kubwa. Unakuta tunasoma vitabu vingi vya nje, tunaacha vitabu vingi vya hapa ndani. Lakini yeye akiwa kama mdau mkubwa hapo ambaye anatueleza kuhusiana na vitabu, yeye ameandika vitabu vingapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu unakuta moja ya changamoto ni kutumia mawazo ya walioandika vitabu vya, yani mawazo yaliokuwa nayo ya zamani ama mawazo ya sasa, lakini si mawazo ambayo yako ndani ya nchi yetu, within the region. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa mimi nilikuwa naomba anijibu, lakini pia atembelee huku mikoani kama Tanga, ambapo kutembelea katika shule, vyuo, hasa hii itamsaidia sana, kwa maana mwamko pia kweli wa kusoma vitabu ni mdogo, kwa sababu mimi mara mwisho kusoma vitabu ni mwezi Mei. Lakini kitabu ambacho nimekisoma ni kitabu ambacho kinagusa masuala mazima ya ujamaa, kwa maana ya kwamba wapi mwalimu anaona tulikosea tujisahihishe. Kwa mimi nadhani yeye atuonyeshe mwangaza mkubwa zaidi wa usomaji wa vitabu kwa kuangalia zaidi maswali yangu hayo. Karibuni sana. Asante sana ndugu yangu Nurdin, wasalimia hapo Mwambao FM. Nurdin huyo. Maswali yake ndio hebu ajibu haraka haraka, na kwenye kitabu cha uzawa hebu kwa kuwa wetu naye hapa hatuwezi tukasema waandishi wengine. Utajibu kwa kutumia kitabu ambacho umeandika. Labda nianzie kwa wazawa nimeleta hiki cha kwangu tatu ndio cha kwangu mimi mwenyewe. Hiki hapa. Hiki kitabu kinaelezea jinsi gani ya kushughulikia ufisadi kwa maendeleo ya taifa letu. Ufisadi. Unajua uandishi wa vitabu unasababishwa na kitu kinachoitwa motisha. Kwamba mtu anaandika kitabu kinapokuwepo na motisha. Kama ulivyosema kwamba watu hawana utamaduni wa kujisomea vitabu. Labda ndio maana watu hawaoni kwamba ni kwa nini waandike, kwa hapati motisha. Motisha wa mwandishi ni kwamba anataka asikie kwamba kitabu chake kimesomwa, watu wamerejesha mrejesho gani, aidha chanya au hasi. Unaona? Wanataka lakini haona. Katika ule mrejesho ndio inamvuta tena kuandika tena mambo mengine. Kwa hiyo katika hiki kitabu nimeandika mambo mazito sana. Nimejaribu kuelezea kwamba ni jinsi gani ambavyo tatizo la ufisadi haliwezi kumalizwa na serikali peke yake. Je, tuiachie mahakama ilishughulikia hilo kwa kuwafunga labda watu maisha? Au tuliachie bunge litunge sheria kali za kushughulikia mafisadi? Na serikali ile na vyombo vyake vile akina PCCP, unaona? Akina sui nani wote wale unajua, wale wote ambao wanahusika, vyombo vyote sio nikavitaje vyote vinajulikana. Lakini ni nini ambacho sasa kifanyike? Niona kwamba kinachotakiwa kufanyika hapa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu kutoka katika level, kutoka katika ngazi ya mtu mmoja hadi ngazi ya kitaasisi, institutional level, ana kazi, ana jukumu lake la kuweza kushughulikia. Kwa hiyo nimeangalia roho ya serikali kama yenyewe, nikaje nikaangalia roho ya viongozi wa wanasiasa, nikaje kuangalia viongozi wa dini roho yao, nimeangalia viongozi wa nani, viongozi wa dini nimesema, nimeangalia society kwa ujumla, jamii ina kazi gani. Nimekuja kuangalia watu wanaoitwa magrupu mbalimbali, different organization kama NGOs, workers association, wana jukumu gani la kuhakikisha kwamba inatoka. Lakini nimeangalia familia level, mtu ambapo ndivyo anapozaliwa, ile ni kama serikali, taasisi, wanamshape vipi mtu asiwe fisadi. Lakini nimekuja kuangalia yeye mwenyewe ana jukumu gani huyu. Kwa siku nimeona kwamba hii dhana nimeita inaitwa multidimensional phenomena. Ni dhana ambayo ni tata.
Kwamba ufisadi mtu anayegeuka kama kinyonga, akiwa pale anakuwa mwekundu, akiingia kwenye pale anakuwa sasa tufanyeje? Anakuwa mweusi, itategemea na yale mazingira. Sasa Mr. Frank, sasa muda umenishia kabisa, kwa sentensi moja, kwa sababu bado nitaendelea kukualika watu kuhusu vitabu, kwa sentensi moja wafanye nini? Watu kuhusu vitabu kama nilivyosema wasome, kwa sababu wakisoma watafanya kitu kinachoitwa multiplier effect, kwamba kwa kusoma kitabu unamkuta kwamba mtu ameokoa hata fedha za serikali. Kwa mfano unasoma kitabu kinachohusu afya, hata jinsi gani kwa mfano kufanya mazoezi ili kusudi kuboresha afya yako. Yes, amen. Nakushukuru sana ndugu yangu Frank Henry Magili Joseph Ikululiabopie. Ikululiabopie. Litapuke tena. Frank Henry Joseph Ikululiabopie. Nataka utamke hilo la mwisho tena. Ikululiabopie. Umeona bwana? Basi hivyo ndio majina ambavyo watu huwa wanapewa na ung'oe meno ya mbele uliotamke. Mimi ni Samson Charles, tuonane tena siku ya kesho.